pamoja nawe Yesu, nikichoka kuduniani, hata nikiona vitakani wanistawanyisha ni pesa pamoja na Yesu wangu, kwani giza kuduni natamani na nikukaribi ya kusikia neno la ni pesa pamoja na Yesu wangu, kwani giza kuduni natamani na kusikia neno lako zuri, ni pesa pamoja nawe Yesu, katika jaribu na taabu, makimbilio yangu mema, katika hatari na ni pesa pamoja nawe Yesu wangu, kwani giza kuduni natamani na nikukaribi ya kusikia neno kuzuri. Mpendwa na Bwana wetu Yesu Kristo, asante Bwana kwa sababu uliona vema ya kuwa tukue tena magharibi ya leo hapa. Kila mmoja wetu ko rekonesa ya kuwa Bwana ni neema kutoka kwako. Tunaomba jina lako lipewe sifa o Père. Asante kwa damu yako, asante kwa wokovu ambayo ulitupatia o Seigneur. Asante kwa ulinzi wako bora, upewe sifa Seigneur. Ushukuriwe Seigneur du fond de nos cœurs. Tunasema upewe sifa Baba. Asante Mfalme, pokea sifa za midomo yetu, kwa sababu kama ulituchunga ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu leo tena tukushukuru Bwana. Na lengo moja ambalo inatuma tungali tunabakia kudunia ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndio maana Bwana tunasema jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa o Père. Basi uliona vema ya kuwa tena tukue mbele ya watoto yako katika magharibi ya leo. Haiko sababu mwanadamu alitaka, kwa kutaka kwangu singetaka tena Bwana, lakini Baba sur ta parole tunakia kuobeir o Père. Ndio maana Seigneur avec un profond désir na kuhitaji Bwana wa kazi, ukuye ndani ya kazi yako Bwana, utirekomande na sisi tuko pale kwa ajili ya kuitika benyo unasema. Oh mpendwa, tunakulomba ya kuwa ufungule tena mioyo ya watoto yako Baba, na fungule kinywa cha mtumishi wako, utie chakula kinayofaa kwa wakati unaofaa. Seigneur Dieu, na kulomba ya kuwa wakati inasonga mbele Bwana, utueleweshe misteri za mbingu o Bwana. Mwenye hayaingie ndani Bwana, umuingize ndani o mpendwa. Seigneur utusaidie Bwana, kwa sababu wakati inakaribia sana. Oh mpendwa, na kulomba ya kuwa utusaidie maisha yetu kila siku usiku na mchana isogelee Seigneur mbingu zaidi na zaidi, tuingizwe ndani ya upendo wako zaidi na zaidi, utumike sasa vile chombo kwa mikono yako katika magharibi ya leo. Oh Dieu, na kulomba ya kuwa upako wako uanzie kumibara mpaka kufikia mwisho o Père. Asante kwa sababu utatubariki, utatusaidia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Bwana Mungu awabariki. Amen. Niko na furaha ya kuwa mbele zenu katika magharibi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
niko na ingine furaha ya benye Mungu iko naendelea kutimiza katika maisha yetu na kwa ajili ya neno lake. Tunasema jina lake lipewe sifa sana. Ninawabariki kwanza wandugu wote ambao walinishughulikia wakati sikukuwa hapa. Wengi walinisutenir, walinitumia pesa. Bwana Mungu awabariki sana. Amen. Inatupatia kama moyo na kuraje wakati mnatusutenir mneno moyo na ingine katika maombi pia kipesa na vingine. Tunaona ya kuwa tuko ba generale ba jeshi. Kuna ba jeshi wenye kuwa nyuma na wanatusutenir. Amen. Mbele tuanza, ningependa kusisimua dhamiri ya kanisa kwa ajili ya kitu fulani ambacho kiko kinapitikana katika ulimwengu. Amen. Kuna hiyo venye dunia inaita maendeleo, sisi tunabiita accomplishment ya prophecy. Amen. Nafikiri mnakumbuka ane 2025 kulitimilika prophecy za mingi, lakini kuna moja yenye ilitimilika kabambi yenye Frère Branham alisema ya kuwa itafika wakati papa atatoka Marekani. Est-ce que mnakumbuka ile? Quand le dernier pape viendra de l'Amérique. Haleluya. Na tangu dunia ikue hii wakati ndio tunaona papa anatoka États-Unis d'Amérique. Kisha alisema ya kuwa et quand le dernier pape sortira de l'Amérique, wakati papa wa mwisho atatoka Marekani, alors il formera une image à la bête. Sasa ataunga sura ya mnyama. Amen. Atafanya sanamu ya mnyama. Sasa tunakumbuka ile, na sanamu ya mnyama kama vile tunaijua ni hii organisation ya maeglize yenye iko nafanyika, hii miungano ya makanisa, ndio sanamu yenyewe ya mnyama. Mnyama mwenyewe ni nani? Ni Rumi. Eske tuko pamoja? Sasa kutafika huyu pape, huyu mwenye iko pape mwenye atatoka Amerika, ndio si Frère Branham alisema itafika wakati yeye ndio atafanya ile sanamu ya mnyama. Haleluya. Yeye ndio ataunga ile makanisa yote kuingia fasi moja. Mwenye hata jiunga sasa ndio mwenye watampiganisha. Sasa hapa nyuma mwa hii juma huyu pape alitangaza, alisema objectif yangu kabambi ni kwamba nifike mu 2036. 2000 combien? Tunasema kwa Kiswahili kia fasile kila mtu aelewe. Tufike 2036. Na wala nifike 2036 ni réussir au plus tard, bikichelewa bifike mu 2036 na wala nisha réussir kuunga makanisa zote tuende Jerusalem kwa ajili ya kuenda kuselebre miaka 2000 ya kufa na kuzaliwa kwa Kristo. Yesu, tuko pamoja? Banajiunga pamoja kwa ajili ya kwenda celebre. Yanaita kama niko napenda niunge makanisa kwa ajili tuende celebre pamoja. Maana kila kanisa kudunia itume representa mumoya. Baende kule kwa ajili kila dini ikuwe represente. Baende kuselebre wapi? Jerusalem. Hapana maravo Vatika, banaenda Yerusalemu kwa ajili ya kuselebre kufa na kufufuka kwa Kristo. Orke mkumbuke ya kuwa sisi hatuna representa. Haleluya. Hatuna mwenye anatusimamia. Nani ataendaka? Msikie Branham sasa anasema nini. Saa hakuna benye bataendaka, mtasikia sasa hapa. Hii Frère Branham alisema mu 1953. Iko mutarehe 25 mwezi wa 3 mu 1953. Msikie hapa. Ni brochure Israël et l'église, ama kipindi cha Israël en Égypte, paragraphe 167. Aujourd'hui, leo, qu'est-ce se passe-t-il dans cette église? patapitikana nini mwa hii kanisa? La trahison, usaliti. Ils sont en train de rassembler des documents. Wako wanakusanya makaratasi. Ils vont essayer d'avoir un point. Watajaribu kupata nukta. Maintenant gardez cela à l'esprit. Sasa mchunge hiyo mroho. Mchunge hii yenye natasema muichunge kuroho. Ils auront une confédération des églises. Watakuwa na kongamano ya makanisa. Les églises du Christ d'Amérique sont déjà unies. Makanisa ya Kristo ya Amerika zimekwisha kuungana. Si hiyo yao tunaiwa ya kuwa ishafanyika. Deja kushakuwa wa Pentecôtiste ini pashakuwa kila makanisa iko c'est pas que communauté des églises pentecôtistes
zile communauté ziko za mingi. Haleluya, tayari hiyo yao imekwisha pita. Les églises du Christ d'Amérique se sont déjà unies. Makanisa za Kristo kule Amerika zimekwisha kuungana à toutes les autres églises na zingine makanisa. Et un jour, na wakati moja, elles feront une union, watafanya muungano qui excluront les autres, yenye itafukuzaka wengine, afin de combattre le communisme, ili wapiganishe wale watu wamoja. Et elle sera liée au catholicisme, na itakuwa yenye kufungamana kukatolika. Manake itafika wakati moya yenye hizi makominote zote Eglise Katolike tazikamate na ziunga fasi moya bao kwa shahuku yenye batasema ya kuwa wapiganishe inchi za upagani. Si mnajua inchi za upagani, Rusia, kuko Chine, kuko Korea du Nord, Korea du Sud, vya vile zile zote. Sasa itafika wakati yenye Katolika italeta ide iunge makanisa zote. Mnajua ya kuwa tayari na Waislamu wamekwisha kujiunga tayari, Krislamu imekwisha kuwa. Eske tuko informe? Tunaposema ya kuwa Eglise Katolike inaunga pamoja na inchi za Kiislamu zote, banasema juu tufanye nini? Juu tupiganishe zile inchi za kipagani. Haleluya, ndio takuwa lengo yake. Il exclura les autres en fait de combattre le communisme. Watafukuzaka wengine juu ya kupiganisha wale wapagani. Et elle sera liée au catholicisme, na watakuwa wenye kufungamana kwa Katolika avec l'église protestante, pamoja na kanisa ya Kiporo. L'église catholique réunie, kanisa ya Katolika yenye kuungana tena. Et maintenant, na sasa les groupes interdénominationnels, na kundi isiyokuwa ya kimadhehebu, qui s'accrochera à la vérité, yenye itambatana na kweli, et se tiennent éloignés de leur dogme, seront persécutés, na yenye itasimama ikijitenga na ile makanuni zao watauawa. Est-ce que tuko pamoja? Est-ce que mnanisikia badada? Wakati bataungana pamoja, njoo hii yenye alisha annonce, banaungana banaenda Jerusalem kwa ajili ya kuselebre. Zile kundi sasa zenye hazitakuwa na representation kule, sasa batarudia, batasema banjo baasi mu dunia. Njoo sasa, tutasoma wa profeta nasema, njoo batapatia sanamu ya mnyama nguvu ya kusema. Banaipatia nasema ile lugha yenye ule mnyama wa mbele ule mwenye aliwaka 68 milioni, banasema ile lugha mwenye haiko mmoja wa makanisa bamutafute. Eske tuko pamoja? Orke mbele babatafute, siye tutakuwa tushaenda. Haleluya. Bataanza tu vyabo, muwatafute, ingaliki tutumo makasema tayari Eglise naenda. Eske tuko pamoja? Benye batachinjiwa haiko siye. Haleluya. Na mkumbuke haiko si peke hii Eglise ndio haiko muesese. Pana wengine mu masekte, pana wengine mu kanisa budogo benye habuko mu byabo. Eske tuko pamoja? Pana wengine mu makanisa benye habuko na representation. Mara mingi mu Eglise de reveil mu moya habu ya jiunga. Sasa saba tarudia, siye tunanyakuliwa. Ole babwana njoo batatafutiwa bachinjiwe. Mnaona tuko sangapi? Mfate hapa. Et les groupes interdénominationnels, na kundi siokuwa ya kimadhehebu, qui se coche à la vérité, yenye itaambatana kukweli, qui se tiendront éloignés de leur dogme, yenye itasimama na kujitenga na makanuni zao, seront persécutés, watauawa. Bien aimé, mfungule macho musikie. Hata kama sisi tutakuwa hatuko tena. Haleluya. Tutawezi lamuka kesho hatuko tena. Mukisikia representant mmoja alien au nom du message de l'air, hata kama baseme ya kuwa ni vya serikali, ujue ya kuwa ni dini imeanguka. Manake wamepokea alama ya mnyama. Mwache tuende chini tubiexplike mzuri. Hata sida kuko ma ASMTF manini, hata president wa ASMTF aende kula, aende representer, ça veut dire qu'il anapokea marque de la bête. Est-ce que tu vas pas moi?
hakutakuwaka mtu wa message hata musikie tu atakie meme sio mnasikia aseme siui pastor fulani mwakabambi alienda representer message sasa rudia si atapana liste yake yenyeko nayo si yenye hatutakuwa mwa ile liste tutatafutwa. Haleluya. Wakati naenda bandugu yangu, haleluya, mimi inanipatia mie furaha mroho kuniambia ya kuwa message ni ya kweli. Haleluya. Ils seront persécutés, watauawa. La marque de la bête, alama ya mnyama, ou le son de Dieu, au muhuri wa Mungu. La preuve de force bientôt va arriver. Ushuhuda wa nguvu karibu utafika. Kupimwa kwa nguvu. Haleluya. Frère, ndugu, si cela n'est pas de là dedans, na kama hiyo inafika pale ndani, kama Roho Mtakatifu hayakuwa ndani yako, vous serez certainement séduit par cela. Utakuwa kabisa mwenye kushawishiwa na vile, car cela paraîtra plus beau, kwa sababu vile vitaonekana vya mzuri sana. Sasa tabifasiri yake vitaonekana vya bien, mais tunaboarifu mbele hata vipendeze ni vya mubaya. Basi kuko nini kuko shida gani frère? Kama tu wewe frère akienda kule na naenda ikala kule na angalia benye banafanya, kwanza take tuambia frère hata babi explique. Haleluya. Benye habana Roho Mtakatifu bataingia mule ndani. Haleluya. Cela paraîtra plus beau, ile itaonekana mzuri zaidi. Les gens vont s'y précipiter, watu watakimbilia kule, watu watakimbilia kama mule ndani. Na niko na wasiku kwa bafrere tu batakimbilia kama benye habarifiwi na sitasio batakimbilia kama sipasha bisema haiko tena mbali. Haleluya. Les gens se précipiteront, watu watakimbilia kule. Voyez-vous, mnaona, ils confédéreront les églises, wataunganishaka makanisa. Si frère Abraham hapa angalia nasema bataungaka makanisa, sie tuna basha sipepo na ziunga sasa. Ils confédéreront les églises, wataunganishaka makanisa, et amèneront, na wataletaka, et essayeront de constituer un christianisme unique, na wataweza kujaribu kutia Ukristo umoja. Est-ce que tuko pamoja? Tuache bile vya kumashehebu walituambiaka mnyama takuyaka bana chapana masisa 66 mwenye hana nayo hataenda msoko. Njoo hii sasa. Sasa natoka kule. Wewe mwenye sasa hauko mwa ile community, hauna droit ya kuuza wala kuuzisha. Pei yenye libikatala hauna droit ya kufanya akoro ya biashara mdunia. Est-ce que tuko pamoja? Haleluya. Ninawazia kwa Paulo alisema ya kuwa habitafikia saa vile mwizi. Mwewe muko batoto ba nuru mnayua. Wengine batachunga siku batapitana na kikashenda katalaka. Wote kionawa. Haleluya. Haleluya. Et tout le reste, na kadhalika. Vous voyez, ils confédéreront les églises, wataungaka makanisa, et essayeront de constituer un christianisme unique, na wataweza jaribu kufanya Ukristo umoja. Fata sasa, et la Bible dit, na Biblia nasema d'Apocalypse, katika Ufunuo, qu'ils donneront maintenant la puissance, ya watapatiaka sasa uweza, et tout le reste, na kadhalika, qu'il a fait une image à la bête, ambao watafanya sura ya mnyama, et exerceront toute la puissance de la bête qu'il avait exercée avant lui, na atatumikisha nguvu zote za mnyama ambao alizotumika mbele yake. Ile muungano wa makanisa juu zitakuwa ni nchi zote zilipatana pamoja, presque chaque pays itakuwa kule, chaque communauté. Asa ule bwana ule Rumi, ile makominote inamupatia nguvu, pamoja na Marekani inamupatia nguvu mpaka kwa kisha anakuwa na autorite ya kusema ile maneno yenye tulijifunza hapa nyuma, ile maneno yenye tulijifunza wakati tulisema ya kuwa wakati ule amperere wa Rome, wakati alileta umoja, alileta Sainte Trinite, alileta kuwabatiza mjina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akakia kutanisha kuna kakundi kenye kanabakia kenye hakamini sisi na Baba. Alitoa neno gani? Mubatafute mubafunge. Wakati balibafunga mwisho walisema mubachinji. Eske tuko pamoja? Vile wakati batakuwa bashajiunga, bienye bitafata pale ni kutafuta wale wengine badogo. Batu batafungwa mu prison.
Haleluya, haleluya. Apare ile muangalie tena wakati makanisa biko binaenda hivi, imaginez basi annonce mpaka na date yenye bikikawia 2036 dans 10 ans binapasha bifanyiki. Haleluya. Haiko mie nasema na wavie benye bako na mandroid bako na biona Vatican bitangaza. Haleluya. Kama bao baki annonce hivi, muangalie sasa ngambo ya vita ya 3 ya ulimwengu nayo. Leo nchi zote zinakorogana. Haleluya. President wa Amerika iko na menace tout le monde. Tutapiga haba. Risi na mwambie ukipiga na mimi nakupiga. Orke mbele bakusiana mabomba atomike, sie tushahera. Tunabakia sangapi? Kila media nasema il y a possible que 3e guerre mondiale ikuwe avant 2030. Ndio ba scientifique bako banasema yawezekana vita ya 3 ya ulimwengu ikuwe mbele 2030 hayafika. Sasa sie bien aimé 3e guerre mondiale ikifika, mimi ningali hapa, mkuye munipige fimbo. Nilibadanganya tulibakia. Haiwezekani. Mbele moto ianguke Sodoma, Lutu alikuwa sanyakuliwa, alikuwa satoka na kutanisha Abraham. Haleluya. Na mbele moto ishuke kudunia, tutakuwa tushaenda. Ni saa ngapi za usiku? Haleluya. Eske tuko pamoja? Basi msimame tusome neno la Mungu. Ndio maana ni wakati wa matayarisho ya haraka. Genèse chapitre 15 verset 7. Mwanzo sura 15 mstari wa 7. Ndio tunasoma neno la Yesu Kristo. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirisi. Akasema, Bwana Mungu, nipate kujua ya kwamba nitairisi. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa. Akampatia hayo yote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake. Ila ndege hakupasua hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaotumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana hautatimia uovu wa Maamori bado. Ishia pale. Que Dieu bénisse sa parole. Tuikale. Leo tutazungumza somo yenye tutaita Israeli et l'église. Israeli na kanisa. Haleluya. Kama vile tunajua ya kuwa mambo yenye lipitikana zamani ilikuwa mifano ya mambo yenye tuko tunaishi sasa. Israeli wakati Mungu alitembea nayo, vyote venye alifanya vyote bilikuwa sawa vile kivuli. Haleluya. Na gisi tunajua, kama unataka kujua nani mwenye iko nakuya kule iko namna gani, wewe angalia tu kivuli chake vile. Kivuli kikikuwa na mikono 2 na atakuwa na mikono 2. Ukiona mtu kukivuli hata geuka mbuzi, itakuwa ni mtu tu. Haleluya. Na hivyo vyenye vilipitikana mwagano la kale ilikuwa mfano ya vyenye viko mwagano jipya. Hapa tunatazungumza juu ya mwendo wa Israeli. Haleluya. Ile mwendo wa Israeli inafananisha na mwendo ya kisi Kristo yuko anatembea na kanisa lake. Sasa mbele tuzungumuze juu ya mwendo wa Israeli, tuzungumuze kwanza, turudie mbele sana, tuiwe kwenye Israeli litokaka. Haleluya. Israeli yote wakati tunazungumuza usemi Israeli,
wana wa Israeli, kwa usemi wengine wana wa Yakobo. Tukizungumza vile vyote, kuna bwana mmoja mwenye ndiye baba wa abo wote, anaitwa Abraham. Haleluya. Eske tuko pamoja? Unaposema dini ya Kiislamu, unaposema dini ya Ukristo, kwenye vinatoka vyote ni kwa huyo bwana mwenye anaitwa Abraham. Eske tuko pamoja? Waislamu wanaenda na Ismaili, sisi tunaenda na mtoto wa ahadi ambaye ni Isaki. Eske tuko pamoja? Huyo bwana Abraham mbele hakukuwa Abraham, alikuwa njo Abraham. Ni hivi? Okay. Abraham. Abraham alitoka wapi? Alikuwa mtoto wa Tera. Haleluya. Tera alitoka wapi? Tera alitoka, ilikuwa ni wakati gharika iliisha, wakati Nuhu alitoka msafina. Nuhu kisha kutoka msafina, haleluya, akatoka na watoto yake watatu, Shemu, Hamu na Yafeti. Kisha mtoto mmoja ule mwenye alianaka butupu wa baba yake akazala. Tunayua ile historia, akazala Bani Mrodi, bakatokea mule ndani, na vile bakasema fasi moja kwenye kule kwa kunaitwa Babiloni, bakasema tujenge munara tufikie mpaka mbinguni. Mnayua historia, bakajenga munara. Wakati Mungu aliona yakuwa bako ini batafikia mkitu fulani, Mungu akaangalia mawazo ya wanadamu ni bajinga tu mkitu, akasema kumbi kusema ni bavuruge tu ni hidogo tu. Balikuwa wanasema lugha hii si bote watoto wa baba mmoja. Mungu akafanya tu akawavuruga tu lulimi pafu. Huyo anasema amene la beshe, huyo analeta matope. Huyo anasema amene la ashe, huyo analeta vingine. Kukatoka Bashinwa, kukatoka Bafulero, Bamushi, banani. Hizi malugha zote, kila mtu akajikuta iko nasema yake lugha. Haleluya. Matendo ya Mungu inapita fahamu. Haleluya. Sasa wakati walijikuta banaanza sema lugha kila mtu tofauti, mmoja anaanza lomba mwenzake kitu, anawazia kama anamchamba, anamrudishia kofi. Hebu unanipigia nini? Wewe ni chamba wewe. Na hawasikilizani. Kila mtu anakamata mtoto yake, mama wanaenda huko. Mwingine hapa kwa habaeleweki tena, banaenda huko. Munara kaishia pale. Haleluya. Geographic minara ingali mpaka leo haiyaisha iko. Haleluya. Wakati ilipita, bale watu wote walikuwa kana mawazo za kipagani tu za kupingana na Mungu, kwa sababu mwanzilishi wa ile munara alikuwa kama mtu mpinga Mungu sana, muabudu sanamu. Haleluya. Sasa mwa kile kizazi kile ndio kukatoka Motera. Eske balikuwa bazuri? Si balikuwa babaya, babudu sanamu. Tera kaenda na watoto yake, akaenda na Abraham, akaenda sikumbuke mwingine mtoto wake na msahabu kidogo. Wakati baba anaenda Sinaya anapata deception kule kumunara, akajiendea ngambo tu moyo hivi ya dunia. Wakati anafika kule anaikala tu. Kuba babu yake balikuwa wanabudu sanamu. Tena naye akaendelesha sanamu. Akaenda tengeneza mingubu yake, banaanika, banaanza banaabudu kama kawaida. Sasa Aishuru bwana mmoja naye anazalika mnyumba ya Tera. Abraham ni garso wake, anakomala. Haleluya. Anaoa mtoto, anaoa Sarai. Banaishi tu kawaida, habazali. Siku moja tu iko natembea hivi, hakuombaka, hayuna vya kuomba Mungu, hayua hata Mungu mwenye aliumbaka mbingu na nchi, hayui ya kuwa Yehova na kuwaka, anajua tu baba yangu ni sanamu, basi binaishia pale. Eske tuko pamoja? Wakati iko natembea bila kujua bieneme, batu basi badanganya kwa Abraham alikuwa kana katitite kamoya kabu Kristo bongo, alikuwa tunayabaya mubaya vile gisi baba yake iko. Wakati kuna tembea munjia stantamemana kana sikia sauti na muita Abraham, sors de ton pays, sors de ta patrie, je te bénis. Toka mchi yako nitakubariki. Haleluya. Eske tu mnanifuata mzuri? Hakuomba, hakuzene. Mimi nasikia tu sauti na mwambia, toka kwa baba yako, toka kwa mama yako, achana na bandugu yako, achana na nchi yako, uende mwinchi yenye nitakuonyesha, nitakubariki. Haleluya. Nilifanya nini papa? Haleluya. Eske tuko pamoja?
Mungu. Mungu ndio alitafutaka Abrahamu. Okay, Yesu ni Hebreu 13:8. Ni ule jana leo na hata milele. Haleluya. Kama alitafutaka Abrahamu zamani, Abrahamu hakumtafutaka. Na leo mtu akitaka okoka, hatafutaki Mungu, ni Mungu anamtafutaka. Utatafuta Mungu na hiyo adresi ya kwake. Ndio maana ni maneno madhaifu ya mtu mwenye kusema tangu leo naokoka. Hakuwa kidesizio ya kuokoka. Kristo anakuokoa ndio kwa neema. Haleluya. Ni maneno ya kipagani ya kusema ndaokoka kuona nani. Na wenye wanasema wataokoka hawaokokaki. Yesu alisema nini na via mwasi la pere na la premier. Hakuna mkuja kwangu kama baba kumvuta. Kuna mtu alipeamina. Hakuna mwenye atawezi kuja kwangu kama baba hakumuita kwanza. Si Yesu ule predikatere kutushinda sie wote. Alisema hakuna mwenye hata ujinyambi yako hautakuya kama Yesu, kama baba hakukuita kwanza. Haleluya. Wakati Mungu anaita Abraham, aliangalia nini mweyeye? Hakuna frere, hakuna uzuri. Hakuna. Oh frere, mimi naona ningeaminika tu message. Ndio sikuwa napenda desordre, sikuwa napenda saa. Waona hiyo bangapi bapole kukushinda? Na habayamini yake. Unaona vuta bangi kisiba kwa vapole. Utaweza mkusana na mlito hivi. Mtakatifu sana. Frere, mimi sikufanya magafe mdunia, ndio maana tu Mungu aliniokoaka. Papa tulia. Mungu alionaka niko maskini sana. Tusome kwanza hapa nabii. Haleluya. Haleluya. Nikisoma hii inanipatika mvia kulalamika tu. Haleluya. Inaregezaka wengine muimani lakini si inatutiaka nguvu. Paragraphe 18 l'appel d'Abraham. Wito wa Ibrahimu, shairi ya 18. Niko kuya le 16/11/55. Tarehe 16 mwezi 11 mwaka wa 2055. Paragraphe 18. Shairi 18. Tuanzie ku 19. 19. Dieu a appelé Abraham. Mungu akamwita Ibrahimu. Alléluia. Dieu a appelé Abraham. Mungu akamwita Ibrahimu. Non pas parce qu'il était meilleur. Sio kwamba jua alikuwa mzuri. Que n'importe qui d'autre. Haizuru mtu mwingine. Haikuwa sema alikuwa mzuri kushinda wengine. Mais lakini Dieu a appelé Abraham. Mungu aliita Ibrahimu Parce qu'il l'avait élu. kwa sababu alimchagua. Est-ce que tu vois pamoja? Et il l'a appelé. Na akaita. Et lui a donné une alliance sans condition. Na akamupatia neema bila shurti. Agano ya bila shurti. Et lui a dit. Na akamwambia qu'il allait le sauver. Utaenda mwokoa. Ya kuwa atamuokoa. Il lui a dit ce qu'il allait être sa destinée. Akamwambia gisi uteuzi wake utakuwa. Il s'était révélé à lui. Alijifunua kwake. Lorsqu'il avait l'âge avancé. Alijifunua kwake wakati alikuwa na umri wa kusogea. Il l'avait déjà fait. Alikuwa alishafanya. Dieu était décidé de sauver l'homme. Mungu alikuwa anatarajiwa kuokoa mwanadamu. Il n'y a rien qu'il puisse faire. Hakuna kitu kenye mtu angefanya. Il est un échec au départ. Yeye kumwanzo ni kukosa. Ainsi Dieu par élection. Na Mungu kupitia uteuzi a appelé Abraham et l'a sauvé. Alimwita Ibrahimu na kamokoa. Vous direz, mtasema, oh frère, lo ndugu, si seulement j'avais pu être Abraham, kama tu ningekuwa Ibrahimu, eh bien attendez, ndio mchunge. Pas seulement Abraham, sio tu Ibrahimu, mais aussi il a appelé sa postérité après lui. Lakini alileta tena uzao wake kisha yeye. Est-ce que mnasikia hiyo bahati? Mwambie na anasema nitakubariki na uzao wako nyuma yako. Uzao wake hayakuwa tena mtoto huyu, hata Isaka hayazaliwa. Ismaili mwenye alikuwa fils yene hayazaliwa. Mais Mungu anamwambia je te bénirai et ta postérité après toi. Nitakubariki na uzao wako kisha wewe. Haleluya. Furaha gani bayama? Babu yetu, babu wa babu. Mimi baba yangu hayazaliwa hata. Mais
ashasema nitabariki na uzao wako nyuma yako. Haleluya, haleluya. Esko na hiyo ya kuwa kuna watu wanakaa mdunia Mungu ashaka babariki zamani. Haleluya, haleluya. Mdunia unapataka kile kenye ulipataka zamani, hautakia bahatisha hapa papa. Ulikuwa masikini unageuka tu masikini, hauna kitu na hauna kitu. Manake tuikale chini tusitafute. Haleluya. Yesu aliambia watu, lakini mnajisumbua kama mwe peke. Nani mwenye ataweza kujiongezea hata santimetre ka hivi kubrefu wake? Aseme mimi sitageuka tena mfupi, nataka mrefu. Utaweza? Akasema kama mnashindwa na hako kadogo, hivi vingine ndio mtaweza mwenye. Haleluya. Mwenyeko desordonné leo, hayo ndio difanya desordonné. Alikuwa ka desordonné kabla hajazaliwa. Mchunga nitawasomea mtasikia. Maintenant frère, Sasa j'aimerais peut-être un point. ningependa Samuel, On pourrait ne pas tout à fait être d'accord avec moi, amuwezi amwezi patana na mie, mais attendez quelques minutes. lakini mwe muda kidogo. Observez. Angalia, Dieu a appelé Abraham par élection souveraine. Mungu alimwita Ibrahimu kupitia uchaguzi wa kiungu Wenye kujitawala yeye peke. Mchaguzi yenye hailombi conseil. Hapana, unaona tuokoe Abraham. Aseme reniwe kafanyika kumbingu. Dunia inapotea. Tufanyaje? Nani ataenda iokoa? Papa, Mungu yeye peke. Haleluya. Aliongea na nani kama haiko yeye peke? Haleluya. Na aliambia kama malaika, nani mwenye atashuka kule chini? Bote aliweka tu wote, hakuna mwenye ataitika. Hakuna mwenye ataweza. Haleluya. Haleluya. Il a fait quoi? alifanya nini? Ce n'est pas que ce dernier ait fait quoi que ce soit. Haina kitu kingine, haizuru kitu gani? Hailombi aseme huyu Abraham alifanyaka chochote kile. Il était venu de la tour de Babel avec son père. Alitokea kule kumunara wa Babeli pamoja na baba yake. Avec son père et sa mère. Pamoja na baba yake na mama yake. Avec sa femme Sarah. Pamoja na mke wake Sara. Il est allé habiter au pays des Chaldéens. Akaenda kuishi mwinchi wa Kalidayo. Il menait une très bonne vie. Alikuwa anaishi maisha mazuri. À ce que je sache, kwa gisi ninajua, il sortait probablement le matin, pengine alikuwa anatoka asubuhi, et il mangeait des pains, na alikuwa anakula mkate, et il allait dans les bois, na alikuwa anaenda mumiti, il tuait un animal, alikuwa anaua nyama pour avoir des protéines, juu ya kupata proteine, et puis il cueillait des fraises et tout, na kisha alikuwa anatengeneza mishito na kadhalika, et il vivait à Sinéa dans la ville d'Ir, na alikuwa anaishi kule Sinei, mji mgumu, mji ya Uri, mji wa Uri, au pays des Chaldéens, katika nchi ya Wakalidayo. Et Dieu par élection a appelé Abraham. Na Mungu kupitia uchaguzi alimwita Ibrahimu. Est-ce que tuko pamoja? Wakati Abraham haikuwa sema alikuwa kana maisha ya nguvu, alikuwa ka un homme noble, mwenye kujiweza, balikuwa tu ba bien kwao. Haleluya. Juu batu ba mingi wanafikiriaka ya kuwa utapata wokovu. Frere, niko maskini sana. Mungu alisemaka heri wa maskini wa roho. Unafikiri mbingu ni ya maskini tu? Pana mtu wao utasumuka, anateseka na mboga ya kukule kuna ikosa. Mwingine kuna lala kudodoma na kuna pia meule wa Dodoma naenda mumbingu, wewe maskini unabakia. Sini andiko inasema Abraham alikuwa anajiweza. Dada, hivi niko na maisha magumu sana. Maanake Mungu atanisikia, Mungu yepeka na yua. Papa, hadifatane na mwenye kukimbia, wala mwenye kuteseka. Kama tu neema alikufikia papa, wao unafikiria ndio tunasumbua kushinda wengine mdunia. Unafikiria ndio tuko na maisha magumu kuliko wengine. Haleluya. Mungu wa huruma alioneka juu kuna mtu anafikiria hapa. Sasa Mungu alionaje sina teseka. Maskini kila siku bwana wangu kunichamba, anakunywa pombe, Mungu akanisikilia huruma. Haiko ile siku ndio alikusikilia huruma. Haleluya.
bengi bakanaishi na balevi banabapiga kila siku na Mungu hayasikaka huruma. Wanaozea Mungu anakuwa na jali vyenye vinapitikana kwa dunia vyenye aliko baba watoto yake. Msumbuke kwenye mtasumbukia sana lionaka. Eske toko pamoja. Election de Dieu ndio vile inakuwa zaka, lakini ni vile Mungu anaonaka saba yatima wako analala njala iko na baona bien. Haleluya. Mungu anaonaka benye wako anasumbuka. Haitokani kwa sababu Abrahamu alikuwa anasumbuka. Haitokani kwa sababu Abrahamu alikuwa patron. Oh frère, kwa sababu niko na pesa ndio maana Mungu alionaka nitasoutenir eglise yake. Bangapi benye est-ce que tu vas moya? Batu ba pesa mu dunia, est-ce que baliokoka? Kuna watu wa pesa za sana hawakuokoka na mange soutenir l'œuvre de Dieu. Mais kwa sababu Mungu habakubayoka bakapotea. Pana watu pia wa maisha ya chini sana wenye kusumbuka kukushinda, lakini hawakuokoka. Pourquoi? Élection de Dieu. Haleluya. Est-ce que tu vas moya? Sasa tupime kuavanse kwanza kidogo. Abraham Mungu anamchagula, anampatia agano ya bila condition. Hakumwambia kaseme Abraham, kama utaniheshimia, kama utafanya hivi nitakupatia hivi. Aliwaka mtu wa kwanza mwenye alipatia agano ya vila kaishindwa alikuwa ni Adam. Mungu akampatia yote, akamwambia tu mimi nakupatia condition hii moyo. Hii tunda ya kujua mema na mabaya msikulake wala msigusi. Eti bali biwezaka. Mwanadamu kumpa condition egala mashindwa. Ukiambia watoto yako sahani hii chupa hii mkule vyote, mimi msifunule hii mai, maana nakwambia waifunule. Hata inakuwa pale kila siku hawaifunula. Hiyo siku wataifunula. Tuone nini kwa papa alisema. Haleluya. Unaiwa tena unaona makosa ya bibi yako mnakoroganaka sana. Juma shuruti iko nazo za mingi. Uko na maobligation za mingi. Ndio maana unaonaka na zivunja tu. Lakini kama kinyamaza, epe kataishi bien. Haleluya. Est-ce que tuko pamoja? Haleluya. Twende. Wakati Abraham banamaliza kumpatia condition agano, banamwambia nimekwisha kukubariki, uzao wako ndaubariki. Mungu anampatia mabonisa, anamwambia kuya wewe toka tu hapa kwenu ukuyo nifuate, nitakupatia inchi kule. Mungu utanipatia inchi? Hata wewe Abraham alikuwa mtu wa imani. Leo Mungu atoa kwambie twende na wewe Bukavu nitakupatia parcel. Si batakungola meno. Hata Luvungi parcel ya nani batakupa? Mungu anamwambia kwenda kupatia inchi, hapana parcel. Hapana mgini. Nitakupatia inchi yote mzima. Inchi ya nani yenye habayoweza ishi hapo? Mungu muweza yote alivyowezaka. Ndakupatia inchi. Abraham, nilifanya nini papa? Unaona kila mara bakikuahidi vya bure unabishakiaka. Anamwambia ndakupatia, hapana ukinipatia na kufanya, ndakupatia vyote bure. Abraham, sawa. Haleluya. Kama leo tunaita Waisraeli ni taifa la Mungu, wapi vilianzia? Ile yenye Mungu aliambia Abraham, ninakuchagua. Eske tuko pamoja? Swali sasa, eske Israeli hapa wenye wako balikuwa pale? Balikuwa pale? Habakuwa. Eske Isaki alikuwa pale? Hakuwa. Jacob alikuwa pale? Yoshua mwenye alienda kamata nchi alikuwa pale? Haleluya. Eske tuko pamoja? Mungu anasema na uzao wako na wapatia nchi. Uzao wenyewe haiyakuwa. Haleluya. Asa tuone mahali ya kiroho. Ukristo ama urithi wa kiroho inatoko nayo leo. Kama tunaitwa wabarikiwa, kama tunaitwa watoto wa Mungu, hatukuitwa siku tulibatizwaka. Haleluya. Hatukuitwa siku tulipokea Roho Mtakatifu. Hatukuitwa siku tulizalika mdunia. Tulikuwa kama watoto ya Mungu mbele sana, dunia haiyatengenezewaka hata. Binapita fahamu. Sasa frere, tulikuwa kama watoto wa Mungu aye. Ndio maana acha madhehebu binapita kichwa. Banasema unaona Mungu na shetani bako mkampani.
Sindio kisema naimba Mungu na shetani bako kwenye kampeni. Kampani ya wapi? Mungu yuko nafanya kampani, anasaulika wenye wataenda mbinguni. Hakuna kitu kitabakeka vide. Jota na yua nombre. So unaona niko naongea na Bwana mwana iko ananiambia Mungu niko na bahatisha, angalie kama atawezi sovea hata bangapi. Mungu abahatishe. Haleluya. Manake si naye tutakuwa sawa sawa. Mungu anayua mwisho kabla mwanzo hayakuwa. Mbele sasa turudie kwa mawazo mbele. Hakuyakuwa nyota, hakuwakuwa vitu vyote. Mungu alituchagulaka. Akasema huyu ataonekana kama kizazi fulani. Haleluya. Maana kama kuko 10 milioni ya watoto ya Mungu kuanzia Kaini, kuanzia Abel mpaka leo, bale watoto ya Mungu bote Mungu alibachagulaka bao hawayakuwaka hata. Ninapenda muelewe ile mfano ya Abrahamu gisi watoto wake walipewaka nchi na bado habayazaliwa. Eske mnaamini ya kuwa hii Israeli yenye iko leo, hapana Israeli ya historia hii yenye iko leo. Hii nchi ya Israeli ndio wale wa Israeli wa zamani. Hii nchi yenye wako nayo leo hawakuipataka leo. Bali ipata kabla wao hawayazaliwa. Kabla Musa hayakuwa. Kabla Joshua hayakuwa. Na si nchi yetu ya kiroho. Haleluya. Hatukuipata leo wa bien-aimé. Wokovu yetu hatukuipata mkanisa. Tuliipata mbele sana. Hakuyakuwa nyota. Haleluya. Kuna mtu anasema frere tuexplique haya tulikuwaka. Mbona sikumbuke kisi nilikuwa? Ulikuwaka. Mbona sikumbuke frere kisi nilikuwaka? Msichunge nisome kisha na mienda baluliza question. Tunaenda Israeli na Egypt. Israeli Misri. Paragraph 49. Shairi 49. 49. Haleluya. Hatupende tuibe dakika, tuko tunaenda mbio sana. Karanafu mpaka 51. Hata niishie mndia wewe utaenda malizia. Iko ya le 25:3-53. Bien. Mzuri. Avant que nous ne devenions chrétiens. Kabla tujakuwa wa Kristo. Nabii anasema hivi ni watu wenye wanakomala. Bengi habata bielewe menda jikazi tutashuka chini mpaka kila mtu aelewe. Kila mtu atabielewa yetu likuwaka. Avant que nous ne devenions chrétiens. Kabla tujakuwa wa Kristo, Dieu vous a appelé. Mungu alituitaka. Ce n'est pas vous qui avez appelé Dieu. Haiko nyinyi ndio mlitaka Mungu. C'est Dieu qui vous avez appelé. Lakini ni Mungu ndio aliwaitaka. Est-ce que tushakubaliana hapo kama haiko sisi ndio tutafutaka Mungu, Mungu ndio tutafutaka? Amen. Unasema mbona mimi peke ndio nilikiaka kwa kanisa? Siku ngapi ulipanga utakuwa na hukuku yako? Juu ya nini tu wewe ndio ulikuyaka? Ulikutaka kwanza wapi message? Wewe ndio ulienda na itafuta wala ilikutafutaka ukaisikie? Ule mwenye alikwambia kwa ukuye wewe ndio ulimtafutaka wala ndio alikutafuta? Haleluya. Haleluya. Il est notre père et tout. Yeye ni baba yetu na kadhalika. C'est Dieu qui a appelé qui vous a appelé. Ni Mungu ndiye aliyewaita. Il a donc appelé Abraham. Akamuita Ibrahimu. Il est notre père et tout. Yeye ni baba yetu na kadhalika. La foi, remarquez cette foi. Imani, angalia imani. Il a dit à Abraham. Alimwambia Ibrahimu. Niko kwa paragraphe 50. Eh bien, mzuri. C'est une élection. Ni uchaguzi. Je voudrais insister sur cette élection. Ningependa nifasirie kwa hiyo uchaguzi. C'est la vérité. Ni ukweli. Maintenant, sasa vous n'êtes pas devenu chrétien. Wewe hakukuwa Mkristo par le simple coïncidence. Hakukuwa Mkristo kwa kubaitisha. Haukugeuka Mkristo asema bwana si yuni nilibatikaka nikaanza kuwa frere. Haiko vya bahati. Pako mtu alikupangiana na wewe hauyu. Haleluya. En effet, kwa hiyo vous êtes devenu chrétien, ulikuwa Mkristo avant que vous soyez dans ce monde. Kabla hujakuwa mwa dunia. Avant que vous naissiez. Kabla hujazaliwa. Dieu vous a destiné à être un chrétien. Mungu
alisema, est-ce existe frère Branham? je, ni kweli ndugu Branham? Dieu avant que vous sachiez, que vous soyez quoi que ce soit, Mungu kabla hujakuwa jinsi huko, il y a un temps pako muda fulani où vous le saviez. kwa muda fulani penye wewe ulimjuaka. Kuna wakati fulani ya mbele ulikuwa kana biyua hivi ya kuwa ulikuwaka Mungu. Twende hivi, tutaexplique namna gani uelewe gisi ulikuwaka ndani ya Mungu. Bangapi wanaamini hapa kama walikuwa kama mtumbo ya mama yao? Kuko mwenye hakupita mtumbo? Munifasirie mtumbo libilikai. Mnakuwa mwangaza wala giza? Haleluya. Mnakuwa baridi wala moto? Haleluya. Tuna imagine sazi moja kutaweza kuwa kifukutu. Haleluya. Ulikuwa kana sikia benye biko nje? Nikumbushe kwanza babako na mamako walikuwa wanasema nini sasa ulikuwa mtumbo? Utaweza nikumbusha? Haleluya. Nana nakumbuka kisi maziwa ya mama ilikuwaka. Sasa ulikuwa unanyonya. Susha zalika mdunia. Mnikumbushe kisi ilikuwaka. Ilikuwa mchungu, sukari walai. Hatujui. Est-ce que ça veut dire hatukupitia ndani? Etape ya mtumbu. Sasa tulikuwa kama mtumbu. Haikuwa sema hakuwa kama mtu, ulikuwa mtu vile vile. Est-ce que tu vas pamoja? Est-ce que mnaamini mwenye anatoa mimba na anaua mtu? Kabanga na mwenye anakunywa madawa. Barada twende kule. Mwenye anakunywa maseptandese. Na mwenye ananyonga mtu. Mko hapa? Hata uko marie. Benye wanakunywa vile ikaike mnajua. Na mwenye ananyonga mwenzake. Haleluya. Bote ni wauaji. Haleluya. Mwenye anafanya control de naissance. Mwenye amina wadada. Mwenye anatia chuma. Control de naissance. Na mwenye anaua mtu mwewe tena. Ujumbe ni nguvu. Ni vile tu ni Branham ndo alisemaka. Ukipingo na kia nikupe citation. Haleluya. Sasa hatuwezi kumbuka kisi tulikuwa kama mtumbu ya mama yetu. Mereyelema tulikuwa kandani. Wakati tulizalika, ile kuzalika ikatufanya kwamba tunasaulika benye bilikuwa mtumbu. Kweli tulikuwaka. Vile vile kisi tulikuwa mtumbu ya mama yetu. Sasa tulikia kudunia bilikuwa hivi. Kule mngambo ya pili hatukuwa kama watoto, tulikuwa wakubwa hivi kisi tuko. Sasa pana mzunguruko hivi yenye naitwa eternite. Umilele. Sasa tulikuwa tunaishi huku, tulikuwa kabie, tulikuwa tunayua Mungu, ba malaika tulibaonaka biote. Sasa Mungu naomba dunia tulikuwaka. Eske tuko pamoja? Lakini ikafika wakati zambi ikatuchomola huku kwa eternite. Ikatuleta direct paf. Tukakuya huku wakati. Eske tuko pamoja? Kule mweternity kule kwenye tulitoka haba hesabia yake seter, haba hesabia yake mtoto ashako na miaka 2, huyu ashako na miaka 3, hivi ya miaka ni vya huku. Kule ngambo ya pili hakuna miaka. Hakuna sema Musa kawia, hakukuwa wakati aseme tushakawia. Eske tuko pamoja? Asa wakati tulikuya huku, akili zetu zikafupika. Nini nazifupisha? Zambi. Ikatuleta huku ngambo. Sasa tunakuya huku ngambo, tunasaulika benye biko huku. Lakini mwenye hawezi kukuya kudunia, mwenye hakupitia kutendo la mama na baba, akikuya atakuwa nakumbuka benye bilikuwa kule ngambo ya pili. Atakumbuka mbinguni gisi biko. Anasema yetu, tukumbuke Yesu. Yesu alisema namna gani? Baba, unitukuze kwa ile utukufu tulikuwa nayo kabla dunia haijawekwa. Kuna mtu anajua ile andiko? Si tunaikumbuka? Yesu anaomba hivi, anasema unitukuze Baba kwa ile utukufu tulikuwa nayo mie na weye kule kabla dunia haijaumbwa. Juu Yesu yeye hakupitaka kutendo la na mama, iko kudunia iko nakumbuka. Haleluya. Iko nakumbuka mbele si ya kuya kudunia nilikuwaka hivi. Lakini ninakuja kudunia, Baba unifanye gisi nilikuwaka mbele. Eske wewe unakumbuka? Hatua
basi kumbuka mbele sasa. Haleluya! Mbele hatuyakuya mudunia, Mungu alituchagulaka sasa. Bapagani nabo bale benye bote bako mudunia nabo bako kule. Wakati tulikuwa tunachangana, haleluya, tulikuwa saa vile, je ne sais pas comment expliquer, tulikuwa ba mingi hivi, tuseme saa vile ubu machaki hivi. Sasa tulikuwa ba mingi kule ku eternite. Mungu mwenye kuyua mbele akayua nani mwenye atamkatalaka na nani mwenye atamuitika. Sasa sie bote tulikuwa hapa, sie bote tunafanana, sie bote ni nafsi ziko hai. Mungu akachagula akasema, huyu msafiri ni wangu na huyu frebaruzi ni wangu. Haba bote jina enamu munaenda. Sasa mnifuate mzuri. Haleluya! Anachagula hapa. Kisha sasa mnakuya mdunia, nyewe wote mnakuya hivi. Si wote anabatupa mdunia. Mbele amuyakuya, yeye anayua nani wake na nani mwenye haiko wake. Mnasema haleluya. Tusoma kaka citation juu tufungie pale. Ndasoma tu 99 ile bronchire 99, mais tungesoma 99 mpaka saa 15, lakini nasoma tu 99 juu ni va expliquer pale. Israeli Misri shairi ya 19 99. Dieu appela et choisissant. Mungu anaita na anachagua. Maintenant, pourquoi ne faites-vous face à la réalité? Sasa joni ni amupambani na kweli. Il y a des gens, pako watu qui ne seront jamais sauvés, wenye hawataokolewaka kamwe. Il y a des gens qui ne seront jamais sauvés quoi qu'ils fassent. Pako watu wenye hawataokolewaka kamwe, aizuru wafanye nini. Kuko watu hata watumikie Mungu batoe jasho aye habataokoka. Pako watu wenye waliandikiwa kama Yohana na Baita, baliandikiwa kama vitabu vya hukumu, na wengine wakaandikwa mkitabu cha uzima cha mwana kondoo, habawezi potea. Na wote wako kudunia hii, na wote wako mkanisa hii. Hapa kwenye tuko kuko watu wenye habataokokaka hata wafanyaje. Na wao wako nasema na Bwana amina. Haleluya. Sinaleta kaboga kadogo. Ndayua kama niko mwa hii group wala mwa hii group. Friend, kumbe tujikalie kupale, hakuna mwenye tuko tunafanya macho ishakaisha. Mwenye ataikana kupale ndio ule mwenye hata okokaka. Haleluya. Imasiye haleluya. Nani mwenye prophet wazi kutanisha munjia na mwambia, unaona hivi muko 90 80 bote balipata, lakini 10 balikosa. Hata wafanya habatapanda class. Kisha unaanza sema sitaenda ku proclamation. Maana wewe ndio duru tu mubenzenu. Si ndio vile? Si intelligent yuwaka hata wapate mumoya, maana yake ni mia huyu. Esikatoa pamoja. Sasa Mungu alifanyaka kwamba bamoya bapotee, bengine baokoke. Haiko Mungu ndio alibapotezaka. Haiko Mungu ndio alibakamataka akabatupa mkuzimu, hapana. Balienda kaye. Kwa mfano twende kubali mai. Sasa unaendaka unaroka mihindi. So unaenda panda. Esko unaiwa yote taota. Unaiwa kama yote taota? Siwe peke mroho yako unaiwa, bingine habitaota, bingine bitaota. Mara mingi tunapanda hata mihindi 4 5, tunaiwa kama kuna bienye habitaota na vingine vyenye vitaota. Sasa kwa nini usikale uanze tusema sitaenda panda tu vingine havitaota? Si unaiwa bienye kama havitaota, mesi unaenda vipanda. Haleluya. Haleluya. Swali sasa ni baulize, kwa nini vimoja vinaotaka na vingine havioti? Ile muhindi yenye haiotaki inakuwa kama nini? Manake mule uzima yenye kale kajone manake kalikufaka mbele, si ndio vile bali mai. Lakini yenye inaota manake kale kajone kako mzima, si ndio vile. Mungu naye kabla msingi ya dunia haijawekwa aliwaka mwenye ndani yake yeye
aweza isi, anayua roho yako, anayua mwisho yako. Sasa wewe peke tuasha yua, yeye hashitukaki. Sisi ndio tunashitukaka. Hii muhindi kumbe ndio yenye haitaota. Sasa Mungu yeye par election aliwaka sasa mbele ya kuwa wewe uko muhindi ya kuoza. Hamuna uzima ndani yako. Hata tukupande hautaota. Mungu yeye anayua yenye itaota yenye haitaota. Ndio sasa tunakuya sasa. Malgré tufanye vyote, yeye anayua très bien. Me haiko yeye anatufanya tusiote. Kile kinatuma tusiote ni kwa sababu hakuna uzima ndani yetu. Haleluya. Ndio maana Yesu alisema tous ceux que le Père m'a donné viendront à moi. Wote Baba alinipatia watakuja kwangu. Watakuja kwangu, wala sitapoteza huyu. Kondoo zangu wasikia sauti na wanaifuata. Eske tuko pamoja? Wewe mwenye hauko kondoo, hata ufanye hautajua sauti ya mchungaji. Bwana Mungu awabariki na bariki leo. Haleluya. Siwe kama kuna mtu anafurahi kwamba alichaguliwa mbele kabla dunia haijawekwa. Niwe karibu nawe